sasa nini tutafanya mie na mwenzangu tukiwa Ikulu? La kwanza, hakuna kitu muhimu kama kuwa na katiba iliyokubaliwa na wananchi wote. Na ukeshakuwa na katiba, na ndio maana likaja neno UKAWA. UKAWA ni umoja wa katiba ya wananchi. Kwa hivyo pamoja na mambo mengi tutakayofanya, lakini kwa miaka 50 hatujawahi kupata katiba ya muungano inayotuunganisha kwa ridhaa ya upande wa Zanzibar na upande wa Tanganyika. Mungu akitujalia, hilo limoja tutakalolifanya wakati tukiwa Ikulu. Lakini kwa sababu ya uhasama, ya kuonewa makundi mbalimbali, kuna makundi mengine yamefika hadi hata kuandika vitabu vinasomwa, na vitabu vikisomwa vinabaki kurithiwa, ni hatari. Kwa hivyo tutakalolifanya mimi na mwenzangu tukishirikiana na wazee wetu wa chama, lazima tufanye kama walivyofanya wale wa Afrika Kusini. Tutaunda tume ya maridhiano ambayo tutakuja tuzungumze kwa pamoja, tusameheane yaliyopita sindwele, tujenge nchi yetu, tutizame mbele badala ya kutizama nyuma. Vinginevyo itakuwa utawala mmoja unachukua hasama za utawala uliopita, unaendeleza hasama hizo. Kwetu katu tutafunga kitabu cha uhasama mabadiliko yatakapotokea.